imetengwa katika jina la Yesu. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu. Na kuamuru toka, na kuamuru toka. Na vunja nguvu za giza, na vunja nguvu za kishirikina katika jina la Yesu. Toka, shetani toka, toka katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu. Na kuamuru toka, toka. Nilishindwa kwa sababu mtu mwenye uliniagiza alikuwa na nguvu sana. Na hata nilipojaribu kusogelea usawa kama ulivyoniagiza, nilishindwa. Hata nilipoanguka sikujitambua. Pamoja na nguvu zote ulizonazo umeshindwa. Season to possess my season. Da! Nani, mdogo wangu alikuja.
Tumefanya kazi mimi na wewe muda mrefu sana. Nafahamu. Na tumefanya vitu vingi sana. Na huja sijawahi kukwambia kama mimi ni mwana maombi. Na leo nataka kukuombea wewe na mke wako ili Mungu akapate kufungua maisha yako. Naamini matatizo yako yatakwisha kabla tuja kwenda kumuita mtumishi wa Mungu ili kuweza kufanya maombi na nyie. Yuko na nguvu na upako wa kiungu atakusaidia. Wewe una uhakika juu ya haya ambayo unaniambia? Hakika kabisa. Unachotakiwa ni kuinua imani yako na kumtazama Mungu. Mungu atakutendea jambo. Wewe na mke wako yatakwisha kabisa. Kabisa. Nahitaji kukuombea leo kabla tujaenda kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kusumbua. Ah! Jennifer! Poho, Jennifer anafanya nini hapa? Poho huku hujaelewa bado. Jennifer! Kwani mnafahamiana? Poho, Jennifer anafanya nini hapa? Saa hii! Naomba tukazungumze. Ninakuomba tukazungumze kidogo, Paulo. Hujaelewa bado. Amefuata nini hapa? Huyu sinifanya kazi na mume wangu. Wee. Kwani mnafahamiana? Yaani mama akisikia sio itakuwaje yani. Yaani hisi kama tutazidi kumchanganya kabisa akili. Huyu ndo mchumba anataka kunioa. Nashangaa hapa mimi nikujaje. Na kila siku anataka kunioa lakini mimi sitaki, naambia subiri kwanza. Changanya tena. Kwa nini? Po ndo ule msichana alokueleza. Ina maana wewe hujui kama mimi ni shemeji yangu? Wewe maana msijakwambia habari za Jennifer? Huyu mimi ni shemeji yangu. Aya. Ndo yale Paulo. Mambo haya ndo yale Paulo. Hayo matatizo ambayo unakutana nao ndo hayo basi hata mimi kwa sababu hajaniambia ukweli. Ukweli gani? Wewe ulikuwa na mipango naye gani? Mimi huyu msichana mimi nilikuwa nataka kumuoa siku nyingi. Lakini msichana anakia kauzibe hivi, sielewi tatizo ni nini. Nimeshamfuatilia sana, tumeshaongea taratibu nyingi lakini kila siku ananipa kalenda. Lakini Samson, mimi sioni kama kuna tatizo la wewe kutokumua huyu mwanamke kama kweli umpenda kwa moyo wako. Huwezi kuona tatizo kwa sababu kama huyu msichana ni shemeji yako. Na matatizo haya yote unayoona na mimi ndio huyu, mimi sitaki mabari za mambo ya kishirikina mimi. Sasa wewe umeniambia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa unaniambia sasa je, uchawi na Mungu wapi na wapi? Na wewe umeniambia ni mtu wa maombi, mtu wa prayer. Tatizo sio kwamba naogopa nguvu za giza. Nguvu za giza hazina nguvu, haziwezi kushindana nguvu za Mungu. Ninachoogopa mimi ni Jennifer kuanzisha mahusiano na mimi kwenye hali ya uongo. Na hili maombi haya yapate kuwa na nafasi katika maisha yetu, ni lazima Jennifer aseme ukweli. Na wewe useme ukweli. Na mke wako aseme ukweli ili Mungu apate kutukuzwa. Okay, basi haina shida. Ngoja ningie. Mimi naomba kumwita nani ili tukatwe. Kumwita nani ili apate kila kitu. Kwani shemeji aliyokuambia mimi nafanya nini? Usinijibu maneno hayo, Jennifer. Au ndo maana siku zote unanisumbua, unanihangaisha juu ya uhusiano wetu mimi kukuoa? Hayo umesema wewe. Naomba nikuulize. Huyu mke wa rafiki yangu, wewe ni nani yako? Dadangu. Uniambie ukweli, ni nani yako? Dadangu. Ni maana nimezaliwa tumbo moja, ni ndugu kabisa. Kabisa. Wani mlaji. Jennifer. Mimi najua matatizo ya mke wake huyu. Amenielezea matatizo yake. Na matatizo haya nijua ushirikina na uchawi.
Imana kama wewe ni ndugu yako basi wewe mchawi pia. Na ndio maana umenihangaisha sana juu ya kunipa jibu la mimi kukoa. Au unataka kunitoa kafara? Hivi kwa maneno yako machafu unayoongea bila mpangilio sababu nakujua ni muongeaji sana. Na ndio maana nilikuwa sikupi nafasi wewe kunioa. Sio swala mimi kuongea maneno machafu. Wewe Jenifa ni msiri sana. Na wewe ni mchawi mkubwa. Kwa hiyo unataka mambo ya kifamilia nikwambie wewe yanakuhusu? Wewe mchawi mkubwa. Hivi nilishakunyanyua nikakwambia twende kwa mamangu nikaenda kukutambulisha. Kuna siku nilishakutambulisha wewe? Swala sio swala hii. Swala wewe ni kwamba ni mshirikina mkubwa ndio maana mimi hutaki kunikubalia kwa sababu mimi niko na Mungu na giza na nuru haiwezi kupatana. Na ndio maana wewe unakimbia nuru hii. Wewe unachekesha kweli. Ninachekesha sana. Unajipia lingine? Nakwambia iko kisabengo chako. Unajipia iko kisabengo chako. Tutaonana. Mimi siwezi kuongea na wewe. Wewe una matatizo kweli. Mimi siwezi kuongea na wewe. Shirikina. Nikupeleke wapi wewe unajifanya mlokole na kati una ulokole wote? Nenda zako. Eti mchawi. Unajua mchawi huyu? Ushirikina mchawi naona kwa macho maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi afu niko naenda kwenye kuoa kwenye familia iko na ushirikina. Ili muweze kuongea kwa sababu niligundua kwamba kuna kitu kinaendelea baina yako na Samu. Hebu niambie, wewe na Samu mko vipi? Kweli Samu nampenda shemeji. Lakini sitaki kuweka mambo yangu wazi. Na hata mama sitaki limfikie hili. Shemu. Mapenzi tofauti na kalenda ya ukutani. Unanielewa? Mapenzi hayafichiki. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Nisikie shemu. Unajua siku zote ndoo ya kutoboka iwezi kuhifadhi maji. Na Samu mimi namfahamu, sio kwamba nampamba kwako, hapana, never. Nataka unielewe na kunisikia nini ambacho namaanisha. Samu ni mwanaume mzuri sana wa maisha yako, na istoshe sana ni mtumishi wa Mungu. Unanielewa? Na mimi mwenyewe amenisaidia kwa mambo mengi sana. Najivunia kwanza kufahamiana naye na kuwa karibu na yeye. Na pia kama tutakuwa familia moja, itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Au wewe unaonaje? Lakini tatizo limeshatokea tayari hapo nje. Niachie mimi nitazungumza naye. Kuna mahusiano gani kati ya rafiki yako na mkae naye kazi na jeni? Labda ni wapenzi. Wapenzi? Ndio hivi. Yeah, kwani kuna tatizo? Ina maana mdogo wako hajakuambia? Hata kama ananiambia lakini nisikie kutoka kwa. Sasa ikiwa amekwambia kwamba yule ni nani kwake, ina maana gani tena kuniuliza? Mbona tunaletea na mtoto? Ina maana watu wakiwa wapenzi wao unashindwa kutambua? Kwanza umenipomosha. Unajua umebadilika sana siku hizi. Siku tatu. Nakaa nafikiria kwamba nini kinaendelea katika nyumba. Nahisi kama kuna vitu tunafichana hivi. Nikikaa ofisini huwa nakaa nafikiria, kwa nini hii nyumba inakuwa kama na maluelue hivi?
Jana nasikia sauti zinaita makelele mtindo mmoja katika ya nyumba. Kuelewa na sio siri, kuna kitu kabisa kinaendelea. Niambie ili niweze kuelewa kwamba kitu gani kinaendelea katika nyumba, maana tangu mwanzo wa maswala ya kuwepo kabisa katika nyumba yako unanijua kabisa. Juzi ile pale sebleni nilikuta na kile kitabu, si nikwambie tu kitu kile kitabu ndo kinishida mundani. Ukasema ukikishika unasikia furaha, ukikishika unasikia vizuri. Nataka uendelee kunipenda kama zamani. Okay. Hey, subiri nikwambie. Na habari njema. Unajua habari njema? Nakuja, subiri niende kwa dokta. Tena tabadae juu kwambie. Jenifa, moyo wangu umejaa masikitiko. Sina raha kabisa. Hapa nina huzuni, usinione mwenzio hivi. Wacha niende nirudi. Kwa hiyo mimi nataka kukuambia ni kibaya? Narudi. Mimi nataka kukuambia kitu kizuri. Nili.
Na, vipi? Yani sijategemea kuwa ningekupata hapa. Hivi hii nini? Napeleka kutila mnazi pale kwa Dobi. Sijaelewa. Na, unaniambia nini? Umeolewa? Sikuze mimi nimeolewa mwenzio. Na, kumbuka tulipomaliza chuo niliahidi kuwa utakuwa mke wangu, nitakuoa wewe na. Vipi leo unaniambia ushaolewa mpaka suti ushaanza kupeleka? Ha? Na, mbona sikuelewi? Mbona unanichanganya akili lakini? Vipi? Prince? Miaka miwili ni midogo? Miaka miwili ni midogo wewe kutoka nchi za nje? Eh? Ibu ulitegemea mimi nitakusubiria mpaka miaka gani? Hivi na uliolewa lini? Lini? Sielewi. Miaka miwili tu na nimekuacha usha, yani usha kabisa. Na vipi? Nani huyu alikuchanganya kichwa mpaka ukanisahau mimi? Ni kweli tangu tulipokuwa chuo tulishaidiana kwamba tutakuwa mke na mume. Ila kwa sasa nimechelewa. Nina mume sasa hivi, nimeolewa. Na sihitaji mikuvunja ndoa yangu. Tutakuwa tu maisha mengi. Na vipi? Maskini mimi. Ina maana nimeshaingia kwenye dimbo la mapenzi. Na nimesahau kilichonileta hapa. Sawa. Ya, kwa sababu naona nafikiri nimemaliza huduma kwa sababu hamna mtu mwingine tena. Kwa hiyo tunaweza kuwa mtu nyumbani. Haya, sawa. Karibu. Odi baba. Sam. Yes baba, Bwana Yesu asifiwe. Amina, karibu. Asante baba. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe mama. Asifiwe. Amen. Asante baba. Pole na kazi. Asante. Mke wangu utanisamehe. Nafikiri acha tumfanye huyu mtu wa mwisho. Alafu twende. Samahani baba. Nimetoka kidogo kazini. Sio naelewa mambo yetu ya kazi hapo katikati na kwa mambo mengi. Pale kazini na rafiki yangu pale anapitia matatizo magumu sana. Na nikaona ni vizuri sana kuja kukushirikisha ili uweze kumsaidia. Changamoto anakutana nazo ni za ajabu sana. Ni juu ya mambo ya kishirikina. Kuna nguvu za chawi nyingi sana anakutana nazo. Amenadisia mipaka nimeshinda, nimesikitika sana. Na nikaona njia pekee ni kuja kwako baba ili uweze kuja kumfanyia maombi ufungulie. Nimekuelewa sana. Na kwa kuwa nimeletwa katika mji huu kufungua waliofungwa na kuokoa kizazi ambacho kimepotea. Kukiweka huru pamoja na kuharibu kabisa nguvu za kishirikina. Na kuahidi mlete na Bwana atamfungua. Masaa mawili yaliyopita hapa nimekusikia kufungua mlango na kuja chumbani kwako. Nikajua labda utanifuata kule chumbani kwangu. Kimya. Mimi nakujua wewe ukipata tatizo. Kikubwa unakimbilia chumbani unajifungia. Kimya. Haya niambie kuna nini? Mama, hata sitamani kuzungumzia yaliyotokea kwa sister na.
Mama, nimeogelea bakora huko hatari sana. Nikaona bora nije moja kwa moja nyumbani. Na wala sikuhitaji kuongea na mtu yoyote. Na ndio maana nikaingia chumbani na kujifungia na kubadilisha nguo. Nimekaa nikitafakari nini cha kufanya. Ila jibu nimelipata mama. Mimi naona tuachane na haya mambo. Yaani tuliache hivi hivi tu? Ndio. Tajua jinsi ya kulishughulikia. Najua ukisema kwamba mimi mambo ya naa mambo ya familia yako yanihusu utakuwa unakosea. Jenifa, ngoja nikwambie kitu ambacho pengine wewe hujui. Nimekupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Tena nilikupa moyo wangu. Jenifa ni mwanamke mzuri sana, sikatai. Najua una uzuri na kila mwanaume angetamani kuwa na wewe. Lakini Jenifa imefikia sehemu kwamba sasa hivi nimevurugika, kichwa changu kimevurugika kabisa. Sina hamu na mahusiano. Na tatizo hili moja tu. Ni huo siri uliokuwa nao. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Mimi naomba uniache. Nitulize kwanza kichwa changu. Kichwa changu nakiona kina mawazo. Naona kama nimepagawa hivi na mawazo. Nataka kujua msimamo wako juu ya mahusiano yetu. Je, uko pale pale au la? Mimi nimechoka. Akili yangu imevurugwa. Nina mambo mengi sasa hivi, yani akili yangu naona kama inataka kupasuka. Mimi naomba niache kwanza nipumzishe akili yangu. Lazima kwa yule mama ndo nitakamrudishie. Unarudisha begi lazima. Na haya mabegi ya umu ndani. Okay. Jenifa iko wapi? Sijui, mimi sijamkuta, labda ametoka. Ujui inamaanisha nini? Na hii barua. Shika shika. Shika hii barua. Na nimebidi niondoke hapa kwa haraka. Hapa kwako hapakaliki. Baki na nyumba yako ya mauzauza. Niambie, una tatizo gani wewe na Jenifa? Lakini mimi sijagombana naye. Na hiyo barua inazungumzia nini? Mume wangu, siku zote ninakwambia, familia yetu sisi ni ya watu waliokoka. Sisi tunastahili kukaa na vitabu vya Biblia, vya kusali, vya nyimbo za kanisani, na sio vitabu vya maruerue mundani. Kila siku nakwambia kile kitabu ni cha kuchoma. Akistahili kukaa huko ndani. Na tangu kilivyoingia kile kitabu ndani, ndo tumekuwa tuelewani huko ndani. Na hicho kitabu ndo kitakuwa kimemfanya tena Jenifa naye akaondoka. Nakwambia tukichome hicho kitabu akistahili kukaa huko ndani. Nakumbuka siku ile nimeenda nyumbani.
Hicho kitabu alinipa mama. Na jinsi ungeniona jinsi nilivyopokea hicho kitabu, usingekishika. Lakini ndio umekuwa kwanza kukinyang'ania. Haunisikilizi hata mimi mkeo. Naona una matatizo na hicho kitabu. Na ninakihamisha leo. Na utokiona. Itakwisha. Sikilizeni, tulizeni kwanza. Nataka niwaambie kwanza ushauri huu. Msipofuata ushauri huu mtaendelea kuteseka. Mbona mauza uza kitabu kime? Kitabu kina nini? Kimefanyaje? Kitabu kimepotea. Tatizo. Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Kwa sababu mkiendelea mtazidi kunichanganya. Na hiki kitabu mimi najua kabisa ni nguvu za giza zinaendelea kuteseka. Sasa mimi ninachotaka niwasaidie. Nataka niwapeleke. Sikiliza shehe. Mimi ninachotaka ni akanipeleke kwa mchungaji. Muda huu atakwepo pale. Naomba mtulie kwanza. Sikiliza, naomba mtulie kwanza. Chukua ni viatu vyenu vaa. Vaeni kwanza viatu vyenu. Vaa viatu vyenu. Sikiliza shemu. Uwezi kwenda hivi kwa mchungaji hujavaa, umeenda pepo. Chukua viatu vaa kisha tunakwenda. Sawa. Vaa basi haraka kwa sababu mimi nasikilizi kumpotezea mtu. Vaa haraka basi. Ba, tunakwenda mpaka kwa mchungaji. Atawaombea na mambo yatakwisha. Sikilizeni, tulizeni kwanza. Nataka niwaambie kwanza ushauri huu. Msipofuata ushauri huu mtaendelea kuteseka. Sawa? Mnachotakiwa ni kuinua imani yenu kufika pale kwa mchungaji. Sawa? Na atatoa hivi vitu ambavyo viko vinawatesa. Sawa? Sawa, tunaomba tuendelee sasa.
Angalia huyu anavyolea rafiki yangu anafanya naye kazi. Na huyu ndio yule mke wake anakueleza matatizo yao. Wanateswa na nguvu za giza. Nimeenda kwao baba nilioona mimi mwenyewe nimeshangaza baba. Yaani naomba usaidie baba. Nimepokea maono kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nataka ukimbie nyumbani kwenu sasa hivi. Kuna kitu kimetokea. Kuna miujiza imetokea nyumbani kwenu. Naomba ukimbie haraka sana binti yangu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Ukawe mzima. Amen. Nimemkuta hapo na nimemleta sasa hivi hali yake sio nzuri. Mama.
hospitali. Jambo hili sio la hospitali. Sio la hospitali. Nisikilize na, sikilize. Ni kwamba nibidi mmoja wenu afye. Ah. Ah, mama. Msije mkarudia tena kosa. Kama nilivyofanya mimi mama yenu. Nimetamani sana. Oh, nimetamani sana. Nimrudie Bwana Yesu. Oh, niishi katika maisha ya Kristo. Lakini wapi? Mizimu imenizonga. Naomba mwanangu. Kuanzia leo umrudie Bwana Yesu. Msimame naye kama wa. Yeah. Awe ndiye ngao. Basi kama hivi. Mama. Mama. Mama.